Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Ni kwamba kama unavyoelewa, siku ya jana tulikuja na update nyingi sana ambazo zinahusiana na sakata zima la hali ya kiafya ya moja kati ya waasisi wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Namzungumzia namzungumzia Mkubwa Fella, moja kati ya mameneja legend ambao wamewasaidia wasanii wengi sana kuwa na career katika industry ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Sasa jambo ambalo limetokea bwana ni kwamba Mkubwa Fella yuko kitandani, anaumwa mpaka leo hii, na hali yake inavyosemekana kwamba anapata nafuu kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini hapo awali hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini bado kulikuwa kuna uhitaji wa msaada. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba Mkubwa Fella alikuwa anataka kugombea mpaka udiwani katika kipindi kile cha uchaguzi, lakini imeshindikana kufanya hivyo kutokana na kwamba hali yake ya afya haikuwa nzuri. Sasa kwa mujibu wa mke wa Mkubwa Fella, ametangaza kuhusiana na hali ya mumewe kwamba anaumwa kwa muda mrefu, na ameelezea kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wamesaidiwa na Mkubwa Fella kufika pale ambapo walipo, lakini kwa namna moja au nyingine ni kama wamemtupa. Yaani kwamba wamekuwa hawamsapoti kwa katika kipindi hiki ambacho anachokipitia cha maradhi, kwani wanadai kwamba hapo awali bwana walikuwa wanajitoa, lakini sasa hivi wameacha kujitoa. Kwa mfano ametaja baadhi ya watu ambao wamekuwa na ukaribu, wamekuwa na ushirikiano kwake, kama vile kwa mfano bwana amemtaja Mbosso kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanamsapoti sana Mkubwa Fella mpaka sasa hivi, lakini pia vile at the same time akaulizwa kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz, je, na yeye pia anamsapoti? Ambapo kwa mujibu wa mke wa Mkubwa Fella ameelezea kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, kwa sasa hivi kidogo support haijawa nzuri kama ilivyokuwa hapo awali. Amedai kwamba huko zamani bwana ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimsupporti Mkubwa Fella kwa hali ya juu, kiasi kwamba mpaka alimpeleka India wakarudi, lakini siku hizi bwana ni kwamba kila akipigiwa simu Diamond hapokei. Iwe ni mke wa Mkubwa Fella anampigia au ni yeye mwenyewe Mkubwa Fella akiamua kumpigia Diamond wala kumtumia message, simu hashiki. So hizo ni habari ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni, na watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu Diamond moja kwa moja kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao Mkubwa Fella ni meneja wake kabisa. Maana tunafahamu kwamba Diamond ana mameneja watatu, kuna Salamu SK ambaye ni international manager, lakini kwa hapa ndani ya nchi kuna mameneja wawili, kuna Tale, lakini pia vile yupo Mkubwa Fella. Sasa je, Mkubwa Fella kuugua inakuwaje Diamond anashindwa kumsupport? So hicho ni kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wao wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka Diamond kweli anashindwa kumsupport Mkubwa Fella katika kipindi hiki hapa ambacho Mkubwa Fella anahitaji msaada kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumepita katika peji mbalimbali, tumeona watu mbalimbali wamekuja kuzungumza kuhusiana na hiyo issue, kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini moja kati ya watu hao bwana ni huyu hapa, si mwingine bali ni Mwijaku. Lakini Mwijaku amekuja kureact baada ya Dudubaya bwana naye pia amefanyiwa interview, na katika interview ambayo amefanyiwa Dudubaya bwana kuna maneno ambayo kiukweli hayakuwa mazuri, yani ni maneno mabaya. Amedai kwamba Mkubwa Fella bwana alikuwa anawapiga changa la macho wasanii wengi katika show za matamasha mbalimbali kama vile ya Wasafi na sehemu nyingine tofauti, jambo ambalo limepelekea wasanii sasa hivi kipindi yeye anakabiliwa na haya yanayomsibu kumtupa kwa namna moja au nyingine.
Ya, so hicho ndicho kitu ambacho Dudu Baya amekizungumza na amedai kwamba yeye mwenyewe pia hawezi kwenda kumsaidia chochote Mkubwa Fella kutokana na kwamba amedai kwamba alikuwa na tabia ya hovyo, kuwa dhurumu wasanii, alikuwa anawazungusha katika mikoa mbalimbali kufanya show za bure, anawalipia chumba, yani hoteli ya kulala na pesa ya kula tu, lakini wakifanya show hakuna hata sumni wanayoingiza. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Dudu Baya bwana amedondosha lawama nyingi sana kwa Mkubwa Fella, jambo ambalo kiukweli limewakwaza watu wengi sana, na moja kati ya watu hao bwana si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku naye bwana amekuja amelizungumzia hilo swala hapa. Nataka umsikilize, kuna Mwijaku, kuna Mr Pimbi, lakini nataka kwanza umsikilize hapa Mwijaku alichokisema and then tuendelee. Bwana, huu ni ujumbe wako Dudu Baya. Huna adabu, huna staha, huna miiko wala mila za Kiafrika. Sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika, sisi binadamu wenye hofu ya Mungu tuna kitu kinaitwa mswamaha na kutakiana kheri. Hupaswi kumzungumzia vibaya Mkubwa Fella, hupaswi kumtakia mabaya Mkubwa Fella. Yapo mazuri ameyafanya, hakuna binadamu ambaye mkamilifu chini ya jua hili. Wapo wengine wamekosea na wapo wengine wamefanya vizuri, lakini usimhukumu mtu kwa kile alichokifanya. Wewe sio Mungu. Hupaswi kumnenea maneno ya hovyo Mkubwa Fella. Mtu yuko kitandani anapambania afya yake, eti aliwahi kuwabania watu. Riziki inapangwa na Mungu. Ukiona riziki kwako imeondoka, jua ni Mungu amepanga riziki iondoke. Hakuna binadamu anaweza kuzuia riziki ya kwako hapa chini ya jua. Hakuna wala hatotokea. Acha kuongea maneno ya kifedhuri. Wewe hujakosea. Mambo mangapi umefanya mabaya? Umetuharibia watoto wetu. Uliharibu maisha yako kwa kuingiza kwenye vilevi, kula madawa ya kulevya, kuvuta mabange. Uliingia huko na uliharibu maisha yako wewe huko. Sasa hivi kila mtu unamuona mbaya kwenye maisha yako. Kila mtu unamuona wewe kwako hafai. My brother, put some respect. Put some respect. Maisha yapo hivyo, utashindwa kuzikwa, utashindwa kusaidika, utashindwa hata kupata mtu kuja kujulia hali. Put some respect. Narudia tena. Put some respect. Hupaswi kufanya hicho unachokifanya. Wewe ni nani? Wewe ni nani unahukumu watu? Wewe ni nani? Wewe ni kijana mmoja wa hovyo ambao ulishaharibu vijana wetu. Ya, so hiyo ni reaction ya Mwijaku, amemjia juu Dudu Baya kisa kumsema vibaya Mkubwa Fella. Umeona bwana, kwa hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana DC wa Instagram Mwijaku ameonyesha kutokupendezwa na kauli za Dudu Baya kuhusiana na hali ya Mkubwa Fella baada ya kusema kuwa hakuna msanii anaweza kumsaidia kwani aliwanyonya na kuwapoteza wengi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Ya, so hicho ndicho ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.